Naam, uhali gani mpenzi na mtazamaji. Kwa majina naitwa Mr. RJ na siku ya leo naenda kukuelekeza vitu vya muhimu vya kuzingatia unavyoingia dukani kununua drone yako ya kwanza. Drone kama drone zinakuja katika maumbo mbalimbali, zinakuja katika uzito mbalimbali, zinakuja katika uwezo tofauti tofauti, lakini pia zinakuja katika bei tofauti tofauti. Sasa ni vitu gani uzingatie unavyotaka kununua drone yako ya kwanza? Either ni kwa ajili ya business au commercial, au labda kwa ajili ya recreation, kujifurahisha, kwa sababu kurusha drone ni mojawapo ya vitu ambavyo ni hobby kwa watu wengi. Sasa ni vitu gani uweze kuvizingatia ili uweze kupata drone inayokufaa kwa bajeti yako, lakini pia kulingana na shughuli ambayo unaenda kuitumia. Ninazo drone zangu mbili hapa. Hii ni Hapsan Zino Pro Plus, lakini pia ninayo nyingine DJI Mini 2. Sasa hizi hapa zitakupa tofauti ambayo itakusaidia wewe mwenyewe kupata mwanga ambao utakusaidia wewe mwenyewe unavyoingia dukani uweze kupata drone ambayo ni sahihi kwa kulingana na bajeti yako, lakini pia kwa kuzingatia shughuli ambayo unaenda kuitumia hiyo quadcopter au hiyo drone. Kitu cha kwanza kabisa cha kuangalia unavyoenda au unavyoingia dukani kununua drone ni aina ya shughuli ambayo unaenda kuitumia. Drone zinaweza zikatumika katika shughuli mbalimbali. Kuna zingine zinatumika kwa ajili ya wale masavea, zingine zinatumika kwa ajili ya kuchukulia picha labda ya viwanja, wengine wanatumia drone kwa ajili ya recreation, yani kama kujifurahisha. Unajua drone, kurusha drone it is so funny. Kwa sasa kila mtu ananunua drone kulingana na shughuli ambayo anaenda kuitumia. Sasa kitu cha kwanza cha kuzingatia kwamba je, wewe unataka drone kwa ajili ya nini? Kama unataka drone kwa ajili ya recreation, kuna baadhi ya vitu sio vya lazima sana, lakini pia kama unahitaji drone for professional use, either kwa ajili ya kufanya commercial business, kufanya video na vitu kama hivyo, lazima pia kutakuwa na tofauti katika price range na aina gani ya drone utaenda kuichukua. Katika uwezo wa drone, kitu cha kwanza kuangalia ni ile flight distance au umbali ambao drone inaweza ikaenda. Yani mfano mimi nipo hapa, inaweza ikaenda umbali gani kutoka mimi nilipo. Sasa ni kitu cha kuzingatia kulingana na shughuli ambayo unaifanya, kwa sababu kwa mfano kama mtu ni surveyor au anafanya analysis ya mazingira katika umbali mkubwa, lazima awe na drone ambayo itamruhusu kwenda mbali. Katika drone zangu hizi ambazo nipo nazo hapa, hii Mini 2, unaweza ukaiona ni ndogo, lakini inaweza ikaenda mbali sana. Inaweza ikaenda kama kilomita 10 kutoka nilipo mimi, lakini hii hapa pamoja na kwamba inaonekana ni kubwa, inaweza kaenda tu kilomita 8. Sasa hapo unaweza kaona hiyo difference. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kikuongoze kwenye kuamua kwamba ni drone gani unanunua. Katika uwezo wa drone, kitu cha pili ambacho tunaikiangalia ni uwezo wa kamera. Kwa mfano hii drone hii unaweza kaiona ni kubwa, hii Hapsan Zino ina uwezo mdogo wa kamera ukilinganisha na hii ndogo ambayo ni DJI Mini 2. Kwa sababu gani? Kwa sababu sensa ambayo imetumika kutengeneza hii kamera ni kubwa kuliko sensa ambayo imetumika kutengeneza hii. Kwa hiyo unaweza ukaiona tu ni kubwa ikakuvutia, lakini ikawa na uwezo mdogo wa kuchukua picha. Sasa kama papasi yako kubwa ni kuchukua picha, lazima uangalie drone ambayo ina sensa kubwa, na sensa mara nyingi huwa inapimwa kwa inchi. Kwa mfano kama unataka ununue yani kwa ajili ya professional videography, unachukua DJI Mavic Air 2S, ni nzuri sana. Lakini pia kama bajeti yako ni ndogo, ukipata hii DJI Mini 2 inaweza kusaidia kufanya baadhi ya mambo yako, kwa sababu ina shoot 4K vizuri na ina uwezo mkubwa sana, inaenda mbali. Kwa hiyo itakusaidia sana katika kufanya shughuli zako. Kitu cha tatu katika uwezo ni uwezo wa kuisustendi upepo. Sasa huwa wanapima kwa levels. Kwa mfano hii Hapsan Zino Pro Plus lakini na hii DJI Mini 2 zote zina level 5 wind resistance. Level 5 ni kiwango ambacho drone nyingi kubwa ndo zina attain katika hicho kiwango. Kwa sasa drone yako ikiwa na uwezo mkubwa kuisustendi upepo, itakusaidia kuamua kwamba sasa mimi nipate drone ya aina gani. Kama unarusha kwa mfano kwenye mazingira ya ufukweni kunakuwa na upepo mkubwa sana, sasa drone kama haipo stable kwenye upepo, manake unaweza kuwa kwenye higher risk ya kucrash. Kwa hicho pia ni kitu cha kuzingatia. Kitu kingine cha kuzingatia katika uwezo wa drone ni presence au absence.
uwepo au kutokuwepo kwa obstacle avoidance. Kuna droni zikikaribia obstacle, yani ikienda kugonga kitu inasimama. Kuna droni zingine ikisogelea kitu haisimami mpaka we mwenyewe uistopishe. Sasa inadependi na bajeti yako, kwa sababu droni ambazo zinakuja na obstacle avoidance mara nyingi zinakuwa expensive kuliko droni ambazo zinakuja bila obstacle avoidance. Kwa mfano hizi hapa zote mbili hizi hazina obstacle avoidance. Kwa sasa ukiwa pilot mzuri hamna haja ya kuwa na obstacle avoidance, kwa sababu wakati mwingine pia bajeti ndio inakuamulia kwamba ni drone gani uweze kuchukua, either ina obstacle avoidance au haina obstacle avoidance. Kwa obstacle avoidance kwenye uwezo wa drone ni kitu kingine cha kuzingatia unavyoenda kununua drone yako. Kitu kingine cha muhimu kwenye uwezo wa drone ni uwepo wa GPS. Kuna baadhi ya drone, sana hizi drone cheap, hazina GPS. Drone ikikosa GPS haiwezi kuwa stable hewani. GPS signal ndo kitu pekee ambacho kinaifanya drone iweze kutambua location ilipo, lakini pia iweze kuwa stable. Unajua drone inavyokuwa hewani inakutana na upepo unaokuwa unapita. Sasa upepo unaweza ukaidrift, lakini kwa nini drone huwa idrift? Drone huwa haidrift kwa sababu ya uwepo wa GPS. Kama bajeti yako inaruhusu, unatakiwa upate drone ambayo ina GPS, kwa sababu itakurahisishia wewe kwenye kurusha au unavyokuwa unafanya mambo yako, drone yako itakuwa stable. Kwa hiyo hichi ni kitu kingine cha kuzingatia ambacho kipo katika uwezo wa drone. Kwenye fakta ya uwezo, kitu kingine cha muhimu cha kuzingatia ni uwepo wa 3 axis gimbal. Ukiangalia drone hapa, kama unaweza kuona hapo kwa mbele inakuwa na gimbal. Gimbal manake inaisaidia drone inavyokuwa hewani, hata kama ikiwa inasukumwa na upepo, ikiwa inafanyaje, kwa sababu drone ni vigumu sana kuwa steady hivi hewani. Mara nyingi itakuwa either ina drift hivi. Sasa kama hakuna gimbal, manake usitegemee utaweza kupata footage ambayo ipo clean. Yani footage itakuwa haipo usable endapo drone yako haina gimbal. Kwa hiyo ukiangalia hata drone yangu hii nyingine ina hiyo hapo 3 axis gimbal, yani kwamba kama nikiwasha utaona kamera ipo stable. Hata kama drone itakuwa inalala upande mmoja, inalala upande mwingine, inavomove mbele hivi drone huwa inainama, drone inavorudi nyuma hivi huwa inabinuka kwa mbele. Kwa sasa unakuta kamera yako itaweza kucapture stabilized footage kwa sababu drone yako ina gimbal. Kwa kwenye uwezo wa drone, gimbal ni kitu kingine cha muhimu sana cha kuzingatia, kwamba je, drone unayonunua ina axis gimbal au haina. Kama haina, basi kama we lengo lako ni kuchukua picha, achana nayo. Lakini labda kama lengo lako ni kuangalia tu kanapaa hivyo, basi you can take it. Lakini otherwise kama unalenga kuchukua drone kwa ajili ya kucapture footage, achana drone ambazo hazina 3 axis gimbal. Tukiachana sasa na uwezo, tunakuja kuangalia fakta ya pili ya ukubwa wa drone. Hiyo pia inatakiwa ikuongoze wewe kwenye kuamua ni drone gani unainunua. Hii hapa Hapsanizino Pro Plus ni tofauti na DJI Mini tu. Watu ukiziangalia, hii hapa ni kadogo sana, hasa ukikakunja kanakuwa kadogo sana kiasi kwamba unaweza kakaweka hata mfukoni. Kama unavyoweza kukaona ni kadogo sana ukilinganisha na hii hapa. Sasa ukubwa pia unatakiwa ukuongoze kwenye kununua drone. Kuna hizi mini series za DJI, kuna zile za Autel, lakini pia Hapsan pia nao wana mini drones. Sasa wewe unatakiwa pia uangalie sasa kwamba ni drone unaihitaji kwa ajili ya shughuli gani. Kwa mfano, kama upo katika nchi mfano za Ulaya, mara nyingi drone ambazo zipo chini ya gramu 250 kama hizi huruhusiwi hata kwenda kusajili, koni kununua na kuendelea kutumia. Lakini drone ambazo zina weight kubwa kama hii, ambazo zinazidi gramu 250, hizo pia itakubidi uweze kufanya registration, uweze kufanya mitihani na uweze kusajiliwa. Sasa hiyo pia inaweza ikawa ni factor ya kusaidia wewe kuamua. Lakini pia kwenye factor ya ukubwa tunaangalia portability. Hapa naweza nikakaweka mfukoni, naweza nikakaweka kwenye begi dogo kakafiti, nikaweza kwenda sehemu nikachukua clip. Sasa kwa mfano kama unapenda zile adventures, kutembea na kuchukua mazingira, haka kana kufaa kwa sababu ni very portable, lakini pia kana kapo compact, kwa ni rahisi kwa wewe kubeba. Hata kama ni kwenye mizigo, kwenye begi dogo unaweza kakaweka, tofauti na hii kubwa. Lakini pia hii sio kubwa,
kuna Phantom series zile ni kubwa sana, inahitaji begi lake. Kwa sasa fakta ya ukubwa pia inamata sana kwenye uchaguzi wa drone. Kwa sasa utaangalia wewe kama upo tayari kubeba begi zima, unaweza kununua Phantom. Lakini pia kama haupo tayari kubeba begi zima kwa ajili ya drone, unaweza kununua drone ndogo kama hii. Hii ni DJI Mini 2, kuna DJI Mini 3 na uwezo mkubwa, lakini ni very portable na ipo chini ya gramu 250. Mwisho kabisa, kitu ambacho kitakuja sasa kukuamulia ni drone gani unaondoka nayo dukani ni bei. Bei drone zinakuja katika bei tofauti tofauti. Hii hapa na hii hapa bei ni tofauti. Hii ni expensive kuliko hii kwa sababu hii imetengenezwa na DJI. Drone zipo katika makampuni tofauti tofauti, kuna DJI, kuna Hapsan, kuna Autel, kuna Skydio. Zipo drone tofauti tofauti au ambazo zinatengenezwa na makampuni tofauti tofauti. Kwa sasa unavoenda kununua, pia kitu kingine ambacho kitakuamulia ni bajeti yako. Lakini kwa ushauri wangu, kama unataka kuingia au unataka kufurahia maisha ya drone, ingia moja kwa moja kwenye drone za DJI. Ni drone ambazo ni nzuri sana, zina capture footage nzuri, zipo very stable, lakini pia zinakuwa na picture quality nzuri sana. Kwa hiyo zitakusaidia. Unaweza kaanza na kama wewe unaanza, unaweza kununua DJI Spark. Hii DJI Spark ni imetoka zamani kidogo, lakini bado ina standard ambazo drone ambayo imetengenezwa sasa hivi kama hii haina kwenye upande wa stabilization, lakini pia na footage zake zipo clean na nzuri kuliko drone likubwa kama hili. Kwa hiyo nakushauri sana unaweza kuzingatia hiyo factor. Kwa hiyo kama ukiweza, unaweza kujitahidi ukapata drone ya DJI. Hata hizi mini, kuna mini ya kwanza au mini standard, lakini pia sasa hivi kuna DJI Mini 3 Pro. Sasa hii hapa ni kwa ajili ya semi professional au wale watu ambao wapo daraja la kati la urushaji wa drone. Lakini pia wewe kama bajeti yako inakuruhusu, unaweza kununua DJI Mavic Air 2S. Ni drone ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya kufanya production ambayo sasa ni commercial. Lakini pia kuna drone mpya ambayo imetoka sasa hivi ya DJI, inaitwa DJI Mavic 3. Ni drone ambayo inashoot 5.4K. Kwa hiyo sasa ni drone ambayo ni bora, inashoot log ambayo ina capture higher dynamic range. Kwa sasa ni wewe na bajeti yako ndio itakuamulia. Lakini kama bajeti yako ni ndogo, na kushauri usije kuhangaika na makampuni mengine ya drone. Nenda moja kwa moja straight, pata hata used DJI drone. Itakusaidia sana kwa sababu ipo very flexible, ipo amazing, ni nzuri sana kwa ajili ya kujifunza, lakini pia ni nzuri sana kwa ajili ya kuitumia kama professional. Lakini wewe kama tayari bajeti yako inakuruhusu, unaweza kaenda moja kwa moja kuanzia DJI Mavic Air 2S. Lakini pia DJI Mavic 3 ni nzuri sana. Lakini pia kama wewe ni semi professional au unataka uwe katikati hapo, unaweza kuchukua DJI Mini 3 Pro. Ni drone nzuri sana, inashuti log pia, lakini pia ina obstacle avoidance sensors. Kwa hiyo ni drone ambayo ni nzuri sana, ina uwezo mkubwa wa kusustain upepo, ina propeller ambazo zina noise ndogo. Kwa sasa it is your choice, kwa kuzingatia vitu vyote ambavyo nimevizungumzia, uwezo, ukubwa, lakini pia na bajeti yako. Basi mwisho kabisa, karibu uweze kusubscribe katika hii channel ili uweze kujifunza mambo mengi ambayo yanahusiana na drone. Asante sana. Usisahau kushare kwa ndugu, jamaa na marafiki wapate pia kujifunza na kuongeza maarifa kuhusiana na drone. Asante sana.